Ulibadi, wambie waja wangu, wambie watumwa wangu, yakulu lati ahsan, waseme mazuri tu. Bwana mkuu Basir al-Hasan alikuwa ako msikitini, akaja mtu pale kana mtukana na mtukana mtukana, akakamata viatu vyake anatoka anakwenda zake. Yule mtu kamwambia, iyyaka ani, mimi nakusudia kukutukana wewe. Kambi, kwa anka uri na mimi nakupuza wewe vile vile, nakusikia lakini sina haja kujibizana. Kwa nini jibizana? Ita anataka safiu, fala tujibu, wakitamka safiu si mjibu bwana. Ukimjibu, ukimshinda, utakosa sifa zaidi. Ndio hiyo. Sifa hiyo. Mtu mmoja bwana, alikuwa anadaiwa kodi. Yule mwenye nyumba akamwita, anamtukana, anamtukana, mimi mkubwa, ulipi kodi, si wewe nini, udari kwa lala juu kitanda asubuhi. Chungu maneno. Yule anamsikia tu mpaka kamalisa. Akat bwana ulijibu, wakati mimi sikufundishwa matusi kwetu. Yule, unajua kutukana. Sisi hapa hapo unajua kutukana watu bwana wewe. Akasikitika bwana. Afadhali usingelipa maisha sokoni kuliko tamko lako kutukana hivi. Tamko zuri za mimi sio matusi. Kwa nini mfundisho unajua aje ungeapata hapa? Zuri sana. Sisi kufundishwa matusi. Anahangaika bado yule mtu. Adabu kubwa. Eh, utakwaza pia kumshinda yeye, mimi sio mtu kufundishwa. Kwa mimi nimefundishwa kwetu, najuaje kufundisha nani? Bas, maneno mazuri ba. Hapana tabu kusema maneno mazuri. Mtu anakutukana. Wewe hivi, wewe hivi, kubwa lake. Mko anajua bwana. Ikiwa kweli mimi hivi, mko anisamehe. Ikiwa si kweli kusamehe wewe unasingizia basi. Leo kaja mtu mmoja akaniambia, mtu fulani anapiga kisingizia wangu mimi hivi. Nikamtajia mtu mmoja, katika wanafunzi wangu siku mmoja. Mimi nasema hivyo, nimesomesha wanafunzi wakubwa kama mimi umri mmoja. Alikuja nyumbani kwangu, akasema kwa kipita njiani, wanafunzi wangu mbele za watu wote. Akaniambia hivi. Kusema kwa chapu, kwa hivi mbele za watu. Mzake, kitu lazima tutume mikubwa mipevu. Mzake, nende wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Na wangu msikize mambo ya wangu. Akaja kwa ndisi. Ikote nasomesha. Dapia, umemwambia nini? Nimwambia nini? Ya mwenye kisha itakidi katika moyo wake, kwa mimi nafanya hivi. Hata nikimpatani hasadiki, ya kupoteza wakati bure. Baba na kisha itakidi mwenye, kwa mimi nafanywa hivi, nafanywa hivi, nafanywa hivi. Anapita kitu kana, wee, ini, hivi, hivi. Nise, uwanko, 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 zuri sana. Mimi siku moja hivyo kaskari tukaanua na pojo nini? Nikaleka shaka wangu shaka Bakari. Na maki. Kwa mimi watu wananiambia hivi, wananiambia hivi, hivi. Akaitia chumbani pekee tu mimi na yeye. Bas. Akaniambia, wewe unamjua mtu takriban watu wote wametafiki kwa kuna mtu safi kumshinda. Huyo unamjua nani mtu huyo? Nikaambia babako, shaka babako kafiri. Sheikh Abdallah katika tulitajikana niko kujina kubwa safi na hivi nivi. Sasa si Ahmed afikiri daraja hiyo Sheikh Abdallah Bakathiri kwetu Unguja. Na sasa dada na yeye mimi sijui Sheikh Abdallah. Mhm, kani. Watu wote wametafiki kwa mtu mwenye sifa kubwa kabisa safi. Basi mimi nimekuja kwa hadithi ya Sheikh wangu Sheikh Bakathiri. Hama kinatemeka. Kwa tu anasikia wangu hivi. Basi Sheikh Bakathiri akaingia chumbani kwake ndani mimi naye pekee tu akafunga mlango. Akaingoka sana za mchana. Mimi kwa nasomesha studio kati sana ni sasa time kaondoka bado nanda tabu kustahimili kusikia tu bwana na nini. Akaingia kanambi. Wewe unamjua nani? Mwingine safi kuliko watu wote katika nchi zetu hizi za East Africa. Nikaa babako Sheikh Abdul Bakathiri. Basi kanambi. Wewe unamjua bwana fulani? Namuona huyo. Yule ni kwa rafiki wee na babangu. Sahibu hali wal mali, kusaidiana. Na akaja akamtukana hivi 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 hali kwa ni ubongo. Wewe watu wanakujuaje?
Hata ukikutukana hawa watu mnamjua mtu kwa mtu sawa tena akakutukana mtu. Ndio kutukana na kusabulifu usi. Si shughulika bwana. Bas. Wakuli baadhi waambie hoja wangu. Yakulu laki hasad. Sema mazuri. Huna basi mtume akisema mankana yuminu billahi wal yawmil akhir. Kama kweli mtu anaamini Mungu kwa mkwatalipa. Awalipe wema kwa wema wao, awalipe wabaya kwa wabaya wao. Unitakidi kuna pepo na moto, fali ya kul khaira, na aseme ya khairi tu, au li ya smut, ujinyamazia. Huna na khairi, nyamazo sebe na shari, kwa anami tabiu na shari, usimjibu na shari. Tufike hapa, mkata tuwafikia shari, na kufuata kila ya liondiyo, na kujiepusha na kila ya sikuandiyo.